Wewe. Waza waza. Wewe una manga manga tu kwa ma shopping center na wenzako wako states. State gani? Mimi nasema manga wachana kwanza na hiyo US. Yeah. Unajua kama kuna watu wanakula shida ni watu wako US. Mm. Sasa hiyo kitaka kukukenyeji wanatoa wapi? Hiyo si anazia dawa. Mimi nasema gahili hapa kama sasa nikiwa hapa. Mm. Buti ah si mtu tu yeyote mwenye kwa US atake kwenda Elda Maravini ataenda aje. Si mimi niko hapa. Mm. Eh, kaptembo wapi? Sasa hivi nitafika haraka. Hiyo mambo ya US wachana. Hatire kodo maavi. Mm, heri ukae hapa utulie. Sasa unacheki kama si vile tumetulia. Mm. Kama huyo jamaa sasa hivi akitaka kwenda Mombasa ataenda aje. So afadhali hapa. Eh ni kabaha. Mm. Unaweza no corona leo. Eh ugu yako ina shout bro. Ama ambaoni eh leo. Eh uko hapa unaomba. Unafikiri yeye akiwa huko anaomba? Unafikiria akiwa huko California anaomba? Wewe unajua California maji ni how much? Nini? California unajua maji ni how much? $2 unajua ni pesa gapi? 200. So ni maana meli haha ni maziwa kilo gapi? Hadi ana wewe, wacha ndio nyoka US kwa alafu kwani heli tu kae hapa juu. Hakuna mahali unaenda. Ukiwa California si unarudi tu hapa. Sasa wako kwa safari. Unaona ne? Haya.